sabatalino takubwelezerani sewero lowa mtu wacho kuti chifundo dapa osema mtondo lolembedwa ndi Joma Msingi Mwale bachimabwanje muki DC nachoma machomabwanje chomabwanje bachomabwanje flash wachoma na DC mwose wose wachoma bwino wapita kumfika huko kuma ndino ukalipa nchiani mwakalipa cha ndino kwiye maningi nchiani I'm very quick maya mbapo mwini vijitika kushopu hivi marapish kati chande nchiani mwinyanya namu nchiani chichitika kushopu na mchosa son shito mwamchosa raja mwamini vijitika kushitika kwa Chris Malunga Chris Malunga nani rukuti vambushitika vanje kuti kuli ndani kuli Uncle Steve ii mwavuto lanu mwini nalo abokuseni atutuwa KFM nchia vuto lanu tumakala atatunyanya topita kushoku kuti katenge mkoni sopo AI ufa AI wina abwele na vuto hili imwevose ni katengeni ndaramu ndio mira kondine imwendia amene mulakwa imu mulakwa munyanya pangono kakalata pangono na uya adha kupuzisa ni ulemba akada ziva paka adha kupuzisa ni ulemba kusikuru tiendele chani kusikuru azima pitila kuka puzila ulemba kama wena mwanyanya mwamini ina pitila grade 4 ino uweza kuti maoneka maoneka suma wana kwa tasami tunapita kupa sogoro mnatu wana kuti pangono ngono takula tatenga kapipa la tire ndi na kusendini mwini tiripo manje kuja kusho sini kuna mtu manga no mwini tiripo iwe sende nduwa wapita kuja kusho kutu zigulisa mwende chivuwa jakutu kusikuru hinde sini kano unapunzira koma sunapunzire maningi unaka punzira kukuti social studies unewi izwe bunobwino ndo masamu siya kufuta ima masamu niziwa ino kamba niziwa iwe niziwa masamu nena nisabo nena kuti ine nikapita kujo kagulisa imwe kakasanjika kumuli nako ndiko kakufuta iyo masamu suya ziyo make flash so mimi nakuzivile nakufunso kwa yuwala banji last week nakuza kuti question mark what is the capital seat of Livingstone unanyika kakuti chiyani suziwa iyo samachita ndoto kuma namu ndivyo vifusa wala mkwita ni flash na DCM nikambe nao Flash, gwerani kuna na DCM. IFM, Flash Mwale, Kran Pansia. Zimeo. Sa? Mwizi ya kuti, zimeo ya mitensha zichemu. Mwanyo na kuti paguku, mwine mba shortcut. Mwine mba kuti DCM. Mwine mba kuti mwenendele, zimeo chino mba mwale, DCM. Ulafu. Ticha chunga kuhini nikuti ime parini mwavini efu flash mwati science mna kufuzita kubuna kuhini munga kwa ni soguri sabuna kuhini kushoku ni kwa ni misano ni kwa ni sanisha mwati ni munga kwa ni adine nai ina jai mika yiku skuru kapara kugulisa mawike Munga kumbuka kusukuru munga zinda kukuli Iyai Apa zizabuta Tatu wake DCM Uyo FM Muto lake muliziwa Sanga gulise kushoku Azika ngo tinapo Potili zilapake mpano Mugweratu Mwana ni kupirira iwe Osati ni kupirira iwe Ametu wa kupirira na kuwa wa DCM uli hapa A DCM nda oro kati idoka sima kituoneka natu kuti mambala uimwani koma tu msaivale kuti ababana mumba ha ababana maba usata danina hii kati DCM akuba kani flash akuba nje kuti wosa akuba mba osati sini kuba iwe chiflash iwe oro ajite ni ataka waivala ndara mazako hata tewa kukunsito zi a flash amene anali mkrisi tundendenda na mpembera machechi angati ima boku Aboxen, aboxen. Osa tini nisupporte Flash. Mwaivara kuti Flash ndia ujana kubela ni ndarama za kunchito mpite ku Zimbabwe zija.
Ah, o que é que eu gosto?
Bana mchosa wewe ni bamba mwati mbili kusoko nengi. Oo. Mbukuna kwa changa kasipongu. Kuma kwa jere ya hafuzi ya panyo kutifusa. Mwendari sila yako kwa ni kumuse kwa. Laka imwe ni mwita nchi kwa hivyo kutifusa. Kwa ni kama tukuhiga kazi wao na kutenga wina angu. Ya wane wane kia. Ok ya ya. Zili mamuku mziri zili. Zili. Nanda na poteto ya yopi katika yo. Ya yo habu kukupu ya limu? Yansi ya limu. Ok. Uziwa nima kondamu maningi munda nikabwela chabi. Vambi chabi nijipeza chabi zirimu. Kati ya vambi. Haa. Ejipa kwa nisa silindira. Na vakuja hivu. Kuna vana wakajue. Wakajue wana. Mabiseka. Hehe ya uke. Na hivu kiri hapa na hivu. Kajero. Kambani mzee na mungu kambana hivu. Kwa kito guli na kishopu yose. Nanga mwajiseo kivu leku. Okay. Kutia chala wawu kuwa lasichiri mamazila. Kwa vichari mbano. Lasichiri mbano. Mbaja wanzawa wacho mbenga wanka hapa kupi. Sina zili. Nanga akeni zimba. Lemu lakini. Wamewa lakini zimba. Wachari mbano. Mande wakazi wawu. Wakaona neo dina di adadi. Kama lakini wazi. Niwona vimolani. Sweet kozo. Sio sisi kosi, mtaa kwa vitenge kumi tazi vo. Mtaa kwa ni sapato ni size chini. Ni sapato. Mwana size cha? Size five. Oi. Mtaa kwa ziri. Ni kila pona madereza, yali ukokuwa na uko ya tatu. Oa. Yamina ya tatu. Tuone. Na tuto kura mna turimo. Nipata kwa biscuit ya hili pa mwamba hapo. Ok. 5 packet. Uikepo na... Ati chie njicho? Coffee. Coffee ya mine hiyo. Niikepo tukopo tutatu natu. And buy this dress for $300. Tony, nanga hivyo vini mtu mulie muno. Ndina mwaika kumutu kwa nuko. Oo, yane mwambani. Ini kilasta kaya. Pone. Oo, po, ati? Pone. Ni mpase nko, nifukwa na vingati kuti hivi kwa nuko. Munga mwenye kibwa 4 mwani. 4? Oo. 1 5 mwani. Oo, nipe ni 5. Oo. Kwa mwini kwa hivi. Kwa hivi? Apa? Nipende? Pendani. Oke. 125 hivi. Ndiye mpo nina vitamba wa vitaki. Ok. 130, ok. Mwua uje. Boxing. Tamayi munga ira. Enzawe ira. Atula kovintu. Mwena mwende wana. Mwema za kinji. Boxing. Akaona neo. Ni munga ni wangu boxing. Magani kalipira mwana? Mkamuja kia huti amai munga ilawea ati wanazi ntu haya nilepo lini. Ndani chabu mwanti mkunda rani. Chinji. Yana kuza kaya huti nili. Ndi sani mletumba rama chifukata kutuwa zani kalipira mwana tunasumba rani. Nati boxe kile ni kazi ni wangu. Napalawa binti mtu. Hini bweza. Iwe boxe ni ndani waweza. Kati wana boxe ni. Nila mlamu. Mkwani ya pa mkuru wangu leo. Leo ikosa uka. Kena wei. Tuka mshito ya leo za tuzipu. Usa boxe ya mwa vintu wa zika pakona. Na usa kui boxe ni katoni.